Haja kwa chemzi gongo? Ah, ukweli baba mwenye nyumba, yani tulikuwa tunachana moto kidogo, lakini alisema kwamba wiki hii hapa tutakuwa tumeclear kila kitu. Ah, haiwezekani? Ah, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani. Wiki yote hiyo. Baba tunaomba utuelewe kwa sababu ni matatizo tu ya kifamilia yalitokea hapo nyuma, tukashindwa kukupa kwa wakati kodi yako. Ah. Hivyo tu ndio. Ah, lakini achana nayo. Mimi hapa sikuja kwa ajili ya kodi wala nini. Asante. Kumbe amna kumbe usidai kwa sasa hivi. Hata usilipe. Sasa sikia. Asante sana. Sikia. Mi uje niko nakutaka kinzi. Yaani wewe nakupendaga balaa. Yaani balaa. Ni kilalaga na kuota wewe mama balaa. Oh, tena hapo mama nyumba uko serious au? Balaa nataka kidogo tu chap. Alafu kodi hamna. Hamna kabisa. Eh, kodi hamna. Ah, wewe ni baba wa nyumba eh. Eh? Ujiheshimu mwanaume mzima, mtu mzima mimi nakuheshimu kama babangu alafu unakuwa unafanya mambo kama hayo. Ah, hivi kweli kutokana na kodi yako unifanyia mimi vitendo kama hivyo? Kwa nini lakini? Kwani mimi simtaka hela? Mimi hapana sikutaki na kuheshimu kabisa kama mtu mzima kama babangu. Alafu unataka kunifanyia vitu vya namna gani? Sipo tayari kabisa, sipo tayari. Tena siku za milia. Kisa kodi yako, mimi nitafanya mpango wiki hii nitakupatia. Basi mnama, kwa mnama, mnama nakwambia mnama. Nipe notes. Mnama nakwambia mnama. Akirudi mume wako hapo mwambie nataka kodi yangu kubavu. Yaani mimi nakwambia hivi, kodi yako nitakupa kwa wakati na nitaondoka, lakini kufanya kitu chochote na wewe siwezi cut cut. Eh? Na kuheshimu kama mwenye nyumba ni heshima kama mimi. Allah. Allah! Mbona wagumu? Mbona wagumu? Mbona wagumu? Mpenda mume wangu unajua? Ndio kanipa maji. Baba unajua hapana. Maji yako. Allah! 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 Kubaka mpenda wangu mmoja. Nakwambia ndakubaka. Wewe nenda baba mwenye nyumba gani usijielewa. Mimi nitakulipa. Allah! Mume wangu. Allah! Allah!